tunafanya nini maziwa ama bodi za kufungua? Kuna game nani ya kwa hapo mengi kaisi kwa kumi. Mungu anakuona. Kile jinge. Hiyo ndio lazima. Halo wanaijua ni aje? Mi wanaijua ni mpigia tele. Sio liko Tanga ni. Halo wanene wa Wanyeru. Natalia. Ni miaka mbili. Miaka mbili bila mwaka moja. Ni kambini. Ndio nini ulitoka kabisa? Huko